Sisi kama officials wa KUPPET Kenya mzima, hatukupenda ya kwamba watoto wa standard 8 ama grade 8 and 9 wakue kwa primary school, kwa sababu itakuwa ni kama tunakalisha watoto wetu sana muda mrefu Afrika mzima, kwa muda mrefu sana kwa primary school environment. Mambo ya program ya CBC yenye ilikuwa inasumbua wazazi tumetoa. Yes. Hatujatoa tukaitupa. Ilikuwa haiwezekani kupeleka mtoto kutoka class 6 eti aingie secondary school class 7. Hiyo tumetoa. Mtoto akimaliza class 6 ataenda class 7 in primary, ataenda 8 in primary, hatumeongeza atamalizia 9 kama bado yuko primary.